karibu kwa Mchuma TV, show ya power, show ya nguvu, ni reality show. Usikose subscribe kwenye channel yangu Mchuma TV, sababu hii ndio channel number one yenye reality na kukujuza ripoti na mziki mpya ambazo zimetoka. Au sio, unajua nini masterpiece amemshirikisha nani? Exray manzee kwenye ngoma kali sana. Unajua nini, kabla that ningependa sana kama wewe msikilizaji unipatie pale subscription manzee. Kae ni mgeni, dunga pale subscription, kwa sababu kama sinyi unajua hii channel haiwezi ka grow. Na mimi nawapatia big up salute sana kwenye watu washa subscribe manzee. Unajua nini masterpiece, stay kucheka, stay kusema nini, sisi wenyewe tunajua masterpiece ni nani, alianzia wapi na anaendelea na anaelekea wapi. Manze amefanya collab kali na nani? Exray. Yani yo collab kicheki, ni ngoma fit sana, video quality imeweza na wote wame come through. Unajua the reality about this song is about manze, kuna kabibi flani pale, yani unapatwa kina Exray na nani na masterpiece, wanakuanga pale kwenye club daily wakilewa. Alafu masterpiece anakuanga mecheki msupa flani pale, mrembo atari sana, ukicheki maumbile yake manze imeweza mbaya sana. So how are Willy, Exray na nani na masterpiece wanakuanga jo wamemnoki mbaya sana. Sasa ikafika time flani masterpiece akafanya nini, akambe akaza ku kukate ule msupa manze, akimwambia yani kuna venye wewe unakuangume ni nice mbaya sana, na unajua nini, hii ndio chance, high chance ya mimi manze kukuelezea venye mimi nakuanga nimekudai mbaya sana sana sana. Sasa inafika time pia yule Exray ana come through na kusema nini, kuna venye huu msupa jo anakuanga amempenda sana, lakini amemweka kwele bracket ya nini, bracket ya my friends, yani unajua kuna sometimes sawa madem manze, kuna venye unakongomoa like mbaya sana, lakini iki come through ana come through kukuweka kwa nini, bracket ya friendship mbaya sana. Unajua nani, Exray anakuanga idhaa mbaya sana, unajua mse ni boy atari pia. Hiyo ngoma ni kali manze, wewe kama fan wao usikose kwenda kuchekia ngoma, kwa sababu hiyo ngoma ni fresh sana. Ukicheki video manze, wewe mwenyewe utaweza kuelewa ngoma, na wewe mwenyewe ukisikiza venye wase wameflow kwa hiyo ngoma manze, utabambika mbaya sana. Kama ke kama kawa, usikose kusubscribe, na title ya ngoma inajita nini, inajita My Baby. Ukienda pale YouTube search My Baby by Masterpiece Fit Exray manze, utaweza kuchekia ngoma na ni fiti na itakubamba. Usikose kusubscribe au see you.